sa kuanay milima hi hi eh hey. Ilima bonde unamgeuza unaangalia chini mwanamke yuko soft area yote yeah. Mwanaume ana mweusi kwa mdomo kwa mdomo sasa huyu ni mke mwanaume mwanamke ni huyu mwanamke ni huyu alafu hata hizi hizi ziko tofauti uona hizi alafu angalia huyo yeah. Hizi ni kutofautishia hizi rangi mke ni mweupe sana eh na hii azad yake yeah. Ni tofauti hii na kwa nyeupe na kwa yellow yeah. Oh yeah. So hii ni ame female. Hii ni mwanamke. Anakuonyesha kwa hizi kitu. Rangi yake. Rangi ya hii. Tofautisha tafuti na kuna wewe unaona macho. Hii ni male. Hii ni mwanamke. Mwanamke. Huyu ni mwanaume. Kwa rangi unajua kwa hizi rangi 1 2 3 4 5 6. Jana ulisema wako na mahesabu zao. Za hizi rangi. Hizo. Na hii haijafikia. Osa. Wewe je koma? Haija koma lakini ni 17. Kwa rangi ukiangalia tutajua huyu mke huyu ni mume. Sawa.